Asante Mheshimiwa Waziri, Naibu Katibu Mkuu na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana tuyajenge. Basi kwa niaba ya timu nzima ya majaji ambao tulikuwepo katika shindano la kupokea mawazo biashara, naomba kuwasilisha taarifa fupi ya mchakato ulivyokuwa. Kitu cha kwanza kabisa, shindano hili la biashara ambalo linajulikana kama Idea Hub Challenge lilikuwa limelenga kuibua mawazo bunifu ya vijana wa vyuo vikuu hasa kwa eneo la Singida, lakini vile vile kama ambavyo amekwisha kusema Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake, pia inalenga kutoa fursa za mitaji, lakini pia kuwajengea uwezo na kuwapatia mafunzo. Jinsi mchakato ulivyokuwa ni kwamba tulitoa mashindano kupitia online, kupitia Google Link, ambapo tuliwaruhusu vijana wote wa vyuo vikuu kuwasilisha mawazo yao, na tulipokea jumla ya mawazo 311 kutoka vyuo vyote. Naomba tujipigie makofi. Baada ya kupokea mawazo hayo, jopo zima la majaji lilikaa na kuchagua wazo moja baada ya jingine, na tukafanikiwa kupata mawazo 20 bora. Wale wote ambao wako hapa 20 bora, naomba tupunge mikono na tuwapigie pia makofi. Baada ya kupokea mawazo 20 bora, tuliandaa pitching and capacity building workshop, kwa maana ya kwamba tuliandaa jukwaa ambalo tunaweza kutoa mafunzo kwa wale walioingia katika 20 bora. Na kwa siku ya kwanza tulitoa mafunzo ya namna ya kutengeneza wazo lao kuwa bora, lakini vile vile tulitoa mafunzo ya namna ya kuandaa mpango biashara, lakini vile vile tulitoa mafunzo ya masoko, namna ya kufanya masoko, namna ya kufanya branding. Na baada ya hapo tukawapa nafasi watu wote 20 kuweza kuwasilisha mawazo yao, na wote waliwasilisha vizuri sana. Lakini kwa kuwa lengo la shindano hili ni kupata tu wachache, kwa hiyo wakapatikana pia kutoka hapo 5. Naomba tuwapigie makofi, wako hapa. Wako 6. Baada ya 6 kupatikana, tukafanya workshop ya siku ya pili, ambapo pia tukawapatia mafunzo baada pia ya kuwasilisha mawazo yao. Tukawapatia mafunzo mbalimbali kama vile mafunzo ya namna gani sasa ya kuliuza wazo lao, namna gani ya kufanya uwasilishaji kwa maana ya pitching. Na basi watu 6 leo watatuwasilishia hapa mawazo yao, na sisi wote tutakuwa majaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote mliowasilisha mawazo yenu, na niwakaribishe tuweze kuwasikiliza wenzetu. Lengo la kuwaleta hapa ni ili kuwajengea uwezo, lakini vile vile kuwajengea ujasiri, na pia sisi wengine kuweza kupata kuwa inspired kwamba unaweza kuwa na wazo lako na likapata kipaumbele. Asanteni sana. Start fresh. Idea yangu ni juu ya Lifestyle Hub. Inahusika na kutoa tiba ya ngozi, huduma ya tiba ngozi kupitia vipodozi, na pia ni products za makeup ambazo ni products pia na services kwa wanafunzi wa kike chuoni. Hii itasaidia kuleta ujasiriamali, kuongeza uchumi kwa vijana chuoni, pia itapunguza product fake sokoni. Idea hii ina kosti au itahitaji milioni 1.5, kwa maana kwamba kwenye uwekezaji tunahitaji milioni 9, na kwenye uendeshaji tunahitaji 600,000. Itawanufaisha wanafunzi wote wa vyuo, na pia itavuta wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali, watu wanafuta, wataamua kujitoa waweze pia kufanya kama kile ambacho tunafanya na kuonyesha jamii kwa ujumla. Products ni hizo makeup products, services na hizo tiba ngozi. Pia place itakuwa ni vyuoni, na tutatumia promotion ya online, kutumia simu, kutumia mdomo, kupita chuo baada ya chuo, kutumia ambassadors wa vyuo. Pia physical evidence yake itakuwa design ambayo itakuwa imefanywa, alafu watu wake itakuwa inadili na wanawake sana vyuoni. Asante.
watazuia magonjwa ya kipindupindu. Lakini mimi wazo langu nimepata baada ya kuona wanafunzi wengi wanapata shida, kwa sababu hapa sabuni wanapouza ni mjini, lazima wapewe nauli ya kwenda mjini, wanafika kununua na kurudi. Lakini mimi nataka niwatengenezee sabuni shuleni ili kuwapunguzia gharama, na sabuni nitakuwa nauzia kwa shilingi 10,000 kwa kijeleni kimoja, alafu nitawatengenezea nzuri na zenye ubora. Mimi nilikuwa naomba serikali iweze kunipa mtaji wa 400,000 utakaonisaidia katika uendeshaji wa biashara yangu na utekelezaji wa biashara yangu. Mimi nimekuja na wazo langu kutengeneza chapati ambayo ina mafuta. Mimi wazo langu nilipofanya utafiti, niona wanafunzi wengi hawapendi vyakula vya mafuta. Nikabidi nibaini chapati ambayo ina mafuta. Sifa ya chapati hiyo ni chapati ambayo inatengenezwa na nazi, haitumii sukari, haitumii chumvi, inatumia iliki na maziwa, hapo tunaweka bila mafuta. Na pia chapati inasaidia katika jamii kwa watu wenye magonjwa kama ya moyo, inasaidia maana nashauriwa kula vitu ambavyo havina sukari. Na pia inasaidia kwa watu wenye mapigo ya moyo. Na tatu inasaidia watu wenye mwili mkubwa ili waweze kupungua. Kama sio kama ya chapati kutengeneza bila mafuta, endapo serikali itanipatia milioni 2 tu, nitaweza kuajiri vijana wengi, kwa sababu hapa Singida kuna chapati kama hii. Hakuna kabisa nafasi. Hii chapati inaweza kuwasaidia hata wanafunzi wanapokuwa wanajisomea. Wanafunzi wanakuta wanapipida asubuhi, lakini akishakula hii moja tu anasahau muda wa kula tena, kwa sababu chapati mheshimiwa hii chapati hapa. Inaweza kama tena kashindwa kuishika, hebu saidieni. Idea yangu nimekuja nayo ndio hiyo, na inafaa katika jamii na kuletea kipato kikubwa. Kwa sababu ni chapati ambayo kama msheko na muuliza kina Osman Bey, sample ndio hapa. Kupitia serikali kama itasaidia vijana wengi tutafaidi na tutaweza kujiajiri. Kwa sababu inatusaidia kutupa, unapokula chapati hapo kwanza unapata nguvu ya kusoma na kufanya kazi kwa bidii. Kwa sababu ni chapati ambayo ina mafuta. Jana tunaweza, kila kitu kinawezekana. Hiyo imani yangu na imani tutafanikiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Doma Benedicto Patrick, natokea chuo cha uhasibu cha Singida, nasoma course ya Business Administration level certificate. Saidia na kujana siku ya leo kuanzisha online library. Hii ni maktaba ambayo inaweza kumsaidia mwanafunzi wako na chuo kusomea online. Changamoto nilizozipitia hadi kuja na hii idea ni kwamba tunapata shida sana wanafunzi kutafuta materials. Pia tunatumia muda mchache kutumia jengo la maktaba. Vile vile kitabu cha maktaba kina muda mchache sana wa kuishi. Kwa kujua hilo, Mass Clouds Digital Library imekuja na suluhisho ambalo linamwezesha mwanafunzi wako na chuo kusoma masaa 24 siku 7 za wiki. Pia Mass Clouds Digital Library inamsaidia mwanafunzi kupata notes and past papers kirahisi zaidi. Pia Mass Clouds Digital Library inasave muda. Ule muda ambao mwanafunzi angeutumia kwenda library au kwenda stationery kufanya notes, akiwa na simu yake mkononi tu anaweza akasoma. Pia vile tunafikisha ujumbe huu kwa soko letu kwa kuwafikia madarasani kwao kwa kueleza jinsi application yetu inafanya kazi. Vile tunatengeneza post ambazo mtu pale mwanafunzi anapenda kukaa sana
wakienda kusanyika pale wataona jinsi gani Mass Cloud and Digital Library inafanya kazi. Soko letu kubwa ni wanafunzi kwa sasa hivi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunatarajia kuwafikia wanafunzi wa shule za msingi mpaka advanced level. Waache kutumia notes kwa madaftari mazito lakini waweze kusoma online. Pia vile makadirio ya semester ya kwanza katika hii business idea ya Mass Digital Library tunatarajia kufikia 900,000 ambayo 900,000 ndio katika semester moja. Ambapo tukipata support ya milioni 15 kutoka kwa serikali itatuwezesha sisi Mass Cloud and Digital Library kufikia wanafunzi wa vyuo vyote nchi nzima. That means wanachuo vyuo vyote nchi nzima wanaweza kusoma online. Haina haja ya kutembea na vitini unasoma kozi 5 na kila kozi inatoka kile 6. Huo ni tunapunguza mrundikano wa notes. Hawezi kutembea na kila kitu kwa wakati mmoja. So ukiwa na simu yako kama mwanafunzi au mwanachuo inaweza kukusaidia wewe kusoma online na pia haingiliani na ratiba zako zozote kwa sababu unaweza kusoma muda wowote mahali popote utakapokuwa. Pia Mass Cloud and Digital Library na physical evidence. Kwenye simu yako nishaandaa application on how it will work. Jinsi utakapoingia kwenye system yetu na kupata updates. Sababu tumeanza na chuo cha Singida, ukiingia kwenye mfumo wetu itakuletea course zote 5 ambazo tutakuwa kusoma Singida na pia kwenye kila course inakuletea level certificate mpaka level ya bachelor ya 3. Na kila level utakayosoma kuna masomo semester 1 na kuna semester ya 2. Ukiklika kwenye semester 1 utaona masomo unataka kusoma katika semester ya 2 au semester ya kwanza katika level uliopo. Na hii application pia ndio kwenye simu yako, lakini ukipata mtaji kwa serikali itakuwa available kwa wanachuo wote nchi nzima ukiachana na chuo cha TIS bila hata biashara yangu inajieleza. Watu wakati piga kelele. Kama unakata nyosha juu, kama unakata nyosha juu. Kwa majina naitwa Christopher Austin, nasoma chuo cha uhasibu Singida, shahada ya 3 ya uhasibu. Mbele yenu niko kama mwanzilishi na mmiliki wa biashara inayoitwa Mika Venture inayojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa culture mbalimbali ambazo zinaakisi utamaduni wa Kiafrika. Na culture mbalimbali kama vile dreadlock kwa kina dada kwa ajili ya rasta, mikufu, rosari, shanga za kiunoni kama hizi vichobeza. Kulingana na changamoto niliyoiona kwa wanafunzi na wanahitaji vitu kama hivi kuchobeza kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kupendezesha na kufanya zamani. Lengo kuu nimejiwezesha kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zenye muonekano wa kipekee, bora kudumu na wenye maslahi kwa vijana, ambao biashara hii inatoa changamoto za watu kupata uwezekano wa kupata bidhaa hizi zenye ubora na zinazoweza kuimarisha na kukuza utamaduni wa Kiafrika. Piga makofi kwa utamaduni wetu. Hivyo basi sisi kwa mpango wetu mkakati wa masoko tumejizatiti kuuliza masoko yetu kupitia mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa jina la Mika Venture. Ukihitaji bidhaa zetu shanga, culture aina mbalimbali tunatengenezewa. Ukihitaji kuremba kwa ajili ya shughuli kwa wale maharusi tunapamba kwa culture mbalimbali kulingana na aina ya utamaduni ulionao. Pia katika biashara hii tunategemea kukuza masoko na kuzalisha biashara kwa ukubwa zaidi na kwa wingi zaidi. Katika biashara hii tunatakriban mwaka 1.5 mpaka kufikia hapa. Nilianza mnamo mwaka 2024 mpaka sasa nimekuwa na nilianza kutembeza kwa hostel moja baada ya kuona fursa ilikuwa nikazidi kujiboresha. Kuna baadhi ya wateja wengi walikuwa hawawezi kupata huduma kwa wakati kwa sababu unavyotembea labda natembea hostel kwa huko unakuta hayupo. Nikaamua kujenga ofisi yangu ambayo iko opposite na jengo la utawala la uhasibu. Ukihitaji bidhaa hapa pia ni sehemu ya mauzo. Ukihitaji bidhaa za culture tunapatikana pale opposite na uhasibu kwa ajili ya culture mbalimbali tunajipatia. Hivyo basi katika mradi huu niko mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha wazo langu kwa wale ambao wanahitaji
kukua na kujiendeleza katika biashara. Biashara hii ina faida nyingi. Faida moja hapo pia inasaidia kukuza utamaduni wa Kiafrika na kudumisha na kuendelea utamaduni usizidi kupotea. Pia inatoa ajira kwa vijana. Kama sasa mimi ni mwanzilishi na sasa nina wafanyakazi wawili ambapo kila mtu akizalisha bidhaa anapata 30% kwenye aina ya bidhaa atakazozalisha. Kwa hiyo kiwango chake ndio malipo yake. Hivyo basi kutokana na uzalishaji huo pia niko mbele kwa ajili ya kuwasilisha wazo langu ambapo ninahitaji mtaji wa shilingi milioni 2 ambapo mchanganuo wake wa gharama ni kama ifuatavyo. Umegawanyika katika fixed cost na variable cost. Hapo kodi ya eneo ni 50,000, vifaa vya kuhifadhia na showcase shilingi 1,500, kuboresha ofisi na usalama shilingi 400, kuongeza viti na meza baadhi ya vifaa na kwa ajili ya watakaoongezeka katika biashara yangu shilingi 100, na variable cost kama vile malighafi ambapo ni material ambazo tunatengenezea zinazogharimu shilingi 700,000, vifungashio vya zana na brand name shilingi 60,000, gharama za matangazo na dharura ni shilingi 100,000, malipo ya wafanyakazi na watengenezaji watakao kuwepo ni shilingi 300,000. Hivyo jumla yake kuu inakuja shilingi milioni 2. Hivyo basi tuko mbele kwa ajili ya kuwasilisha hili. Namalizia kwa kusema kwamba culture si biashara ya mapambo tu, bali ni utamaduni wenye utambulisho wa kuimarisha heshima na fahari yetu ya Tanzania. Asanteni. Weka makofi mengi kwa Mr. Kacha. Biashara zinaajiri, nimeshaajiri watu wawili, safi kabisa. Okay, mtu wa mwisho kabisa ni Kedmon Simon. Kedmon Simon, karibu dakika 3. Vijana tuyajenge. Tanzania ni yetu. Kwa majina naitwa Dickson Simon. Nipo hapa kuwasilisha zangu la biashara ya graphic designer. Graphic designer ni biashara ambayo inahusika na utengenezaji wa poster kama hizi magona mbele hapa, logo ya biashara pamoja na branding. Wazo langu la graphic designer nimelipata kutokana na kuwepo na changamoto kama mtaalamu wa graphic designer hapa chuoni, kwa sababu wanachuo wengi wanakwenda mbali kutafuta huduma hii. Vile vile chuoni wanatumia gharama kubwa kutengeneza hizi poster kutoka kwa wataalamu sehemu tofauti. Nikaona hii ni fursa, nikaanza na kutengeneza hizi poster kwa wanafunzi wenzangu ambao huwa wanafanya sherehe za birthday. Kuna wengine wanafanya biashara ndogo hapa chuoni na association tofauti hapa chuoni. Biashara hii kwanza ilipata mapokezi makubwa, ambao wateja wangu wakubwa walikuwa ni wanafunzi wenzangu, wafanya biashara ndogo hapa chuoni pamoja na association mbalimbali za hapa chuoni. Biashara yangu naitangaza kupitia njia ya mdomo kwa wanafunzi wenzangu, mitandao ya kijamii, na hii biashara yangu wateja wake wakuu kama nilivyosema ni wanafunzi, wafanyabiashara wadogo pamoja na association mbalimbali zilizopo hapa chuoni kwetu. Biashara hii ina faida mbalimbali. Ya kwanza, inarahisisha mwanafunzi kutoka hapa kwenda kutafuta huduma pengine mjini. Vile vile chuo na inatafuta mtaalamu kutoka sehemu nyingine, alikuwa vijana tupo hapa chuoni. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa moja hapo na naweza nikaitumia na kupata ajira. Vile vile inasaidia kupata low price kulingana na wapinzani wenzangu wa huko. Kwangu mimi utapata kuanzia posta kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Vile vile biashara yangu hii inahitaji mtaji takribani wa milioni 1.8. Mtajua nimeugawanya kulingana na fixed cost pamoja na variable cost. Fixed cost natakiwa nipate kwanza laptop aina ya Dell Latitude 7420, Intel Core i5 V Pro, hiyo touch screen,
generation ya 11 3.00 GSM speed, RAM hiyo 16, 512 SSD, iwe na screen size inchi 13.3, Windows 11 Pro compatible. Vile vile inahitajika niwe na router ambayo itaniwezesha mimi kupata internet. Router hiyo ambayo itatumia 1,20,000 kwa ajili ya kununua. Vile vile natakiwa niwe na software na license ambayo inagharimu kwa 1,000 per month pamoja na bando la 70 per month. Ambapo bando natakiwa nipate kuanzia miezi 3 na license vile vile natakiwa nilipie kuanzia miezi 3 ambayo jumla yake itakuwa 5,10,000. Laptop inauzwa 850,000 ambao kujumlisha 5,10,000 utapata 1,480,000, na hiyo pesa iliyobakia 320 ni kwa ajili ya working capital na vile vile pamoja na allowance ndogo ndogo nitakazojilipa. Niko hapa kuomba mtaji huo, na kama nitawezeshwa nitakuja kusaidia changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea hapa chuoni za utengenezaji wa posta. Vile vile nina mfano wa posta ambao nilitengeneza, naweza nikawaonyesha. Weka makofi mengi kwake. Sasa vijana wii mwenye macho haambiwi, tazama. Safi kabisa, vijana wanawakilisha vizuri sana. Tuwapigie makofi mengi jamani, hapo narudi. Turudi tukakae. Kwa jina naitwa Masud Kadoro, niko na Amina. Sisi ndio tulikuwa wakufunzi kwa ajili ya kuwapitisha vijana wetu kwenye mawazo bora ya biashara. Na sasa tunataja washindi wetu watatu na tutaanza na mshindi wa 3. Kwa naomba kuwasilisha mshindi wa 3 kwa Mheshimiwa Waziri. Mzee wa chapati. Makofi mengi sana. Wow, mzee wa chapati. Amejishindia milioni 1. Mzee wa chapati tutakula kweli. Asante sana. Na sasa anafuata mshindi namba 2 na kabidhi ndani cheki kwa Mheshimiwa Waziri. Mshindi wetu ni Christopher Fausti. Mko tayari kwa mshindi namba 1? Mko tayari? Kwa heshima naomba nimwakilishe. Naye ni mshindi namba 1. Vema! Ndio mwenye app ile ambayo inasaidia kuprovide material kwa wanafunzi wenzake. It's very technological, very innovative. Hongera sana Bena.